Jamani huyu mtu ananiboa. Mbona afiki ja? Baby, mambo vipi? Safi. Vipi? Mbona uko umechelewa? Kidogo niondoke. Ah, unajua bibi nilikuwa nimekuletea zawadi. Nzuri. Nimekapenda yani. Umekapenda? Ah, umeonga jawe kunifanyia hivi. Na ndo kweli? Ndio. Wewe kumbe una mume? Acha. Kwanza hata mimi mwenyewe nina mke wana. Nina drawer na kweli naingiza goli kama kawaida. Nijifunge. Safi. Wewe unapiga selfie? Yes. Wewe wapi? Ndio bwana wewe siku mimi nasema wewe wapi baby? Oh no. Mwambia baby sasa baby sikanipambie sasa kitu kimoja. Mimi nimekuletea huo unaona. Nimeripenda. Umeripenda tunafanya hivi. Unachukuliaje kwa sababu? Yeye tena lomeo. Ndio maana nakupenda mke wa watu. No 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 no. Lakini leo nataka unitandikie, unaona? Kwa kitanda cha mume wako. Kitanda changu. Hata kwa mume wangu usijali. Kweli? Ndio. Kweli. Wow! Kama jua la asubuhi na wanyewe kuwa mimi kama jua la asubuhi. Kwani huu si mke wa mtu anaoga kama jua la asubuhi? Aha. Geuka. Sasa ulivyokuwa unamgeuzia kiuno nilikuwa nakuona. Kwa hiyo huyu ni mke wako? Nyamanza. Oh no. Sikia sasa nikwambie kitu kimoja. Oh no. Unaijua vita Somali na Al-Qaeda? Unaijua? Wewe unatakaje? Unasemaje? Wewe unatakaje? Walio dead unawafahamu? Sitaki hata kuwafahamu. Unasemaje? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Baby. No. Mimi mwangu ni nani? Kijana mambo zote zimeisha. Shakwambia wewe. Eh, unaona? Anza kwenda mshale jana sasa. Aha, umembareka. Siwani by one. Ah, unaongea nini? Unaongea kwa kujiamini kabisa. Eh, siwani by one. Sasa sikia nikwambie. Nataka nikutandike viboko 300 kwenye kiuno. Panda.